polisi. Wachana na tia gas kabisa wewe. Hii mkutano ni amani. Hii mkutano ni amani wewe. Wacha kuleta ufala kwa mkutano. Hii mkutano si ya kufurugu. Tunakuomba tafadhali. Wewe polisi umetumwa hapa kufuruga hii mkutano. Sisi ni watu wa amani. Hii mkutano ni amani. Hatutaki furugu sisi. Tafadhali. Enda na yote ya gasi yako huko mbali sana. We, hii ni kusema ya kwamba watu wote wa Kiambu tarehe 20 mjitokee mpiganie haki yenu ama namna gani? Ama namna gani? Watu wa Kiambu, hii ni kuonesha ya kwamba ile kitu tunafanya ni kitu ya haki ama namna gani? Kama wewe umezaliwa siku moja, inua mkono useme uko tayari. Sema uko tayari. Kiambu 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 Kiambu, sema ashindwe. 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 Mkuje tufanye mkutano yetu. Sisi tumesema hatuudhiwi uoga na hatutanunua uoga. Sawa sawa. Ah, yeah. Hey. Wow, yeah.